Kuppet power. Kuppet power. Mgomo tunapambana nayo mpaka pesa itoke. Tunafinya serikali mpaka pesa itoke. Tutagwara kipara ya Mbadi mpaka atuambie ile pesa alisema iko kwa serikali ilienda wapi. Kuppet power. Kuppet power. Asante sana. Ningependa kupata mwalimu mmoja aseme kitu. Good evening members. Good evening. Tafadhali. Walimu hatuwezi tukarudi shuleni anytime soon. Parents, jipangeni tafadhali. Mkiniangalia vizuri, mnaweza dhani ya kwamba mimi si mwalimu. My friend, I'm a teacher. Niko na payslip. But payslip yangu hainiwezeshi hata ninyoe. Akiangalia nywele. Ni kama nitatumia wa Kenya pay bill wanichangie ninyoe hili ndio nipata kurudi shule. Lakini haturudi shule kama Nakuru County. Tumesema tafadhali na tafadhali. Teachers power. Power. Comrades power. Power. Walimu ria. Haturudi shule. Until matako. Tumeongezewa pesa zifike kama za MP. Hii maneno ingine atupendi porojo tafadhali. Na wewe Zakayo tunakuambia tafadhali. Huku kuja kudhulumu walimu. We are learned. We went through a university more than 5 years. Hata watu wa law hawakupita hiyo. Tafadhali walimu. We are not going to spare anything. Teaching is not a calling, sindia? Yes. Yes. It's a missed call. Vile mwenzetu hapa alisema. Awacha waeleza vizuri kinaga ubaga. Asanteni sana. I'm Converse Moenga. Asante. My name is Anne Langat. I'm the secretary secondary of Kuppet, Nakuru County. We are saying we are striking until our 9 demands are met. When you bado wanasema teaching is a calling, why convert the calling to be money? Ikibadilisho kuwa pesa, tutarudi shule. So teaching is not a calling, it is a missed call. So Nakuru County, we are not going back to school. Punda amechoka. Punda ame? Choka. Kuppet power. Power. Asante. My name's Joseph Chebukaka, organizing secretary Kuppet Nakuru. Tuliamka leo saa 12 asubuhi, tukatembea kaunti mzima. Wale ambao tuliwapata wakijaribu kukaribia na shule, ama wamevaa suti, ama wamevaa koti, tuliwatoa mbio. Tulifanya nini? Tuliwatoa mbio. Na tunasema walimu wote wa Kenya, tuko chonjo. Tukiwapata ati mko staff meeting kabisa. Sisi na nyinyi tukiwapata mna pretend ni kama mnatembelea karibu na madarasa tuna sisi na nyinyi. Hii mgomo tunapambana nayo mpaka pesa itoke. Tunafinya serikali mpaka pesa itoke. Tutagwara kipara ya Mbadi mpaka atuambie ile pesa alisema iko kwa serikali ilienda wapi. Kuppet power. Kuppet power. My name is Anne Langat. I'm the secretary secondary of Kuppet, Nakuru County. We are saying we are striking until our 9 demands are met. When you bado wanasema teaching is a calling, why convert the calling to be money? Ikibadilisho kuwa pesa, tutarudi shule. So teaching is not a calling, it is a missed call. So Nakuru County, we are not going back to school. Punda amechoka. Punda ame? Choka. Kuppet power. Power. Asante.
kukaza tamama. Watoto wato wakai nubani. Batuende sumbele. Kukunga kukunga ni sumbele mtoto ya shana. Kukunga kukunga shana. Thank you.
Haya.